Mundwanga ukambela chabe sound na igo ya lira kukuku. Nijuzibe mwine filimu wa news abulikira wa iziba. I'm your host paka district news waka district mwaili aine. Walking into the streets of Copa Belt, Zambia icharo chesu. Napana wana two gentlemen fighting over a sack of mirimi wa iziba. Napana kana kini interest njira. Nishu Mzambia kwamba wrestling ya unga. Whereby if you fight your friend ukawina wakupasa kasaka ka unga. Napana kana kini interest njira. First time join eko wrestling Chekora so menye ya unga, nikerechero man lays mwae jayene. Nikonke ishu, nilanga sisi, bote pote tetobu. Tuanga kumakopa belt munga China mangani ya unga ya mbwenda chaifunti lako waiziba. Instead of people just queuing up kupanga miraini so that they buy mirimi u. Hapa manje mtuanga kwa mbana wrestling ya unga. Rasomenya wagae wapono na napa unga. Mbero obunga, mbero obunga. Zambia namo. Unga mtuanga just in a few weeks in Zambia ankara na value a diamond waiziba. Where everybody is searching for the unga. Where can I find unga mwaidi yaini? Now a minister of agriculture mtuanga nje. Munga jeko na kasava tute na soga mwaidi ya ene. Osa dipenda che pamiri, pamiri si mwaidi ya ene. The Minister of Finance Mtuanga has also announced to say that Zambia will begin importing mirimi from other countries in order to cushion the nankan, the shortage that we have in our country mwaidi ya ene. On the other hand, Mtuanga stupa nkani ya mirimi. We are seeing videos on media of mirimi being smuggled into Congo from Zambia. Now the question is it the smuggling that is causing shortage in the country? Or maybe tunapata kugurisa mirisi zambiri. Aondie makoshenzi. Hini wali na yoma zambianzi at this time around. Tantea mtu wanga banachoka mungani ya unga njero. Nga tepocheba gaiba kuna mikiza njero. Ya the one who smuggling mirimi into Congo. Mwai ya ine. Nincha ya continue zani yanga mtu wanga. Ntika poche 1, 2, 3 steps upon entering a shop. Na bada tepoche maraiti ya mochaka andateka. Waisi yayaka yazimu. Yayak, yazim, na bana dapa njeri bazesi kwa mbo boza ro chedi nyi nangu bwanzi. Na bana kana kini interest nzo felsi ni konkeishu, ni konkeishu, nangansisi, bote pote ta. Mtu wanga wazesko Don Samalite have recovered over 3 tons of copper metal wires belonging to Zesko which was stolen by people. Waiziba, at these wires were being sold for scrap metals mwaidi yaene to a certain foreign national mwaidi yaene. Tamta mtu wanga blanchoka mungani ya Zesko njilonga debochea kudizimura parasto. Waiziba, that's how I decided to continue with my journey mwaidi yaene. Nitea poche 1, 2, 3 steps mtu wanga na blanga chaba people wapunda. Asu ingangri rayoni, asu ingangri rayoni. Mtuanga mbana dapa njire. How can a human being sue a nani mumaidi ya ene? Napana kana kini interest njire. Anything is possible in this generation. If people can sue a chicken for making noisy, they can even sue a lion mumaidi ya ene njira. Listen, ni konke ishu. Ni konke ishu. Nangansisi. Bote pata ta. Mtuanga certain woman of Lusaka has sued Hungry Lion Company. Ija company yema tipangira ponkuku yema tutumisa matovoka jawaziba. For giving her or rather selling her contaminated Hungry Lion mwaidi ya ena. After what Hungry Lion yeneyo mtuanga this woman and the children. Mabawa dwara mumara kwendo kila kuma hospital mwaidi ya ene. That's how she decided to go kuma court, kuma high court. And said that ine nifuna 4,000 something for compensation yama medical bills with my children. Zambia nam. On the other hand, mtuanga munga freshly fried angry lion. There is an hot issue going around mwaeri yaene of a certain man who was robbed by a woman after intensive death kwa ndo mwaeri yaene. According to the background of the story, mtuanga njewele certain gentleman yamene yopeze kapama Facebook. He met a certain lady by the name of Miracle Masaiti. Ati mtuanga mko chatinga mwene hii. Manabawa pangabi, bapangabi nepa long holiday Easter. Mtuanga njewele kabwele kubondi kwanga. We just chew mwaidi yaene. Mtuanga the woman agreed. The man sent transport. The woman went to the man's house and they stayed there. Yonse wrong holiday pakasira. Mini kwenze la somenya 1, la somenya 2, deskando 3, deskando 4 mtuanga. Ntio pa Tuesday mtuanga. At pa Tuesday the man told the woman jere nienda kunchito ene. That's how the woman said ine siringa ende kuseni. Nzaenda kumateni. Nsire nchabe maki mtuanga. To his surprise mtuanga after he came back from work. Just like the name of the lady Miracle. He found the miracle mtuanga. The lady did not just live by herself. She stole a 4,000. Atarabana ma bedsheet. Abana laptop. She could steal anything nearby mtuanga mwaidi yae. Ah, magere ya marusaka nikoza.
Wamudia na Eva diamo vambili mwae vya ino mzavya nam. Last but not the least, mtuanga unlike your girlfriend, kwacha keeps on gaining against dollar. Unlike kuja kwenye in Africa, mtuanga kuma 21 to 22 kwacha. Hapa mtuanga acha alijusi ilipa 18 kwacha mwae vya ino. Zexi, always bet with the world's most reliable betting company, 1xbet, using my promo code Jovio mwae vya ino. You'll be given a 300% bonus on your first deposit. Click on the link iwe and register. Never move no punza mtuanga. Usha Zambia ni country, Honka district. Oka perang seri kwa nyumba. Oka perang ka planet. Oka perang ka village. Oka perang seri kantu kantu chabe. Ah, Zambia namu.